HBO. Mi nafikiri huyu hapa tumkate. Tumkate kabisa, tumuondoe kabisa. Ndio. Ah, tumuache kwa sababu ana elimu. Hasa ana elimu lakini ana adabu. Ana maneno kishenzi. Tumpe kijana, kwani usiasa mpaka uwe umesoma? Hapana. Tumpe kijana chape kazi. Ndio. Mara kwanza ulikuja kwangu na rafiki yako. Ulikuwa na kia kwa kujiingiza kwenye mambo ya siasa. Sasa hivi nakuona ndo maisha yako. Tumekuchunguza miaka mitano, hujafanya chochote. Tena usinyoe mdomo, hutolezi chochote. Tumekuchagua mwenyekiti, diwani, mpaka ubunge mtaka pia tumekuvisha. Wananchi tukasema, tumepata mkombozi wa kutuvusha. Matatizo yetu yote, alhamdulillah, yatakwisha. Tukaweka imani kwamba wewe ndio jembe. Kumbe jembe sio jembe. Kimbembe ni kama vile mtu mvivu alafu mkabidhi jikombe la ushindi kama vile mambo yende kizembe. Ulipofika Dodoma wananchi wote tukapata homa. Ulivyokabidhi majikruza diete kruza shangeni haya sasa gari hatari. Wala ulikupiga kura ukaona fiatu wakati naomba kura. Ulikuwa unaonekana mtu mchanga mfumo ngaji mwenye kusikiliza matatizo ya watu. Tunakuchukulia kwamba wewe mtu kati ya watu, sisi ndo wapiga kura. Tayari kwamba tukupe tusikupe, mchana kwa upe. Nikikupa kura basi ujue kuna sababu. Na kikunyima kura nataka uelewe umeharibu. Wajumbe. Wewe chao, Mr. Kapweza, kazi tumemaliza. Sasa sijui wananchi wanakukubali huko. Wajumbe. Tumehakikisha unakaa pale. Lakini hatutaki rushwa. Wajumbe. Heo taratibu ni ule ule, ukizingu watu kupigia chini. Wajumbe. Wala hii tuende na kasi ya mzee chuma. Kasi za uongozi ni wito wa Mungu. Hata kupigia majungu haisaidi kitu, sababu wewe upo karibu na Mungu. Vijana jamani tukikaa maskani, vijana jamani tukikaa maskani, hata maofisini tuachukudanganyana. Ni kweli kwamba tuna majina, matafsiri nyingine sisi ni maarufu. Isiwe ni kiburi kwamba sehemu yote tunajiona sisi wakamilifu. Kwamba nikisimama sehemu yote linakubalika. Ndipo unapochukua fomu majibu yakitoka haujakubalika, unaanza kulalamika. Ulijiona una jina ukadhani kwamba watu wakikuona watakushobokea. Ndio maana wengi mkachukua fomu sababu mkijua wananchi wote wanafahamu. Mkashikilia hiyo hiyo kama ndio fimbo kuchapia jumbe. Ukipo nafasi ya kuongea watetetea ndimu na nini mpaka kiwango cha elimu pia watubegea. Eh bwana, sawa sawa sawa, umesoma. Lakini ujumbe tumekaa tukikucheki wewe sio mchapa kazi. Ndani ya nafsi zetu haufai kwa kiongozi, sababu ndio kuchunguza udokozi. Alafu kombali unapenda mapenzi. Wajumbe. Wewe chao, Mr. Kapweza, kazi tumemaliza. Sasa sijui wananchi wanakukubali huko. Wajumbe. Tumehakikisha unakaa pale. Lakini hatutaki rushwa. Wajumbe. Ya heo, taratibu ni ule ule, ukizingu watu kupigia chini. Wajumbe. Wala hii tuende na kasi ya mzee chuma. Mr. Sekuro Konya, mbona hata mimi umenikata? Wewe namuuliza na amekukata hata mimi. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Unajua mpambia kitu, kwanza huko karibu na wananchi, alafu una kibore, alafu unapotea, unakaa huko. Umeona uchaguzi, ndo umerudi. Unajua vitu vingine ambavyo vinachanganya watu wameamka sasa hivi. Tatizo ni hilo yani. Aya. Oh.